Mimi kama mjana mdogo nimemaliza standard 8. Wiki mbili imeisha huku nyuma. Natarajia Januari kuingia form 1. Naambia gavana wetu napika Salasia. Tafadhali nawaomba muitane mahali. Mkae chini. Muongee mambo ya Kakamega County. Na wakikuhima Max Mende Kakamega County itaraniwa na mna gani? Kakamega County haitaraniwa na Mangumi. Kakamega County haitaraniwa na Guns. Tafadhali mimi nawaomba Mheshimiwa Governor rafiki wangu wa karibu. Mheshimiwa Pika Salasia ambao ulinitoa kwa nyumba ya nyasi, ukanipeleka kwa ya mabati na ukanipigia rough cast na kuomba wewe ni governor wa 2032 na kuomba Mheshimiwa PK muitane mkae chini. Mambo ya kwanza kupigana Kakamega County, hiyo ni picha mbaya ambayo inaonyesha watu wa Kakamega tumekosa mwelekeo. Na mimi kama kijana mdogo nataka niambie wale magunzo wanatumwa kupiga PK Salasia, ujua ya kwamba chuma yako iko motoni. Kwa sababu huyo ni mheshimiwa analindwa na government, amepewa askari. Ukifanya hivi upigwe risasi kwa matako, kesi itakuwa namna gani? Utaanza familia yako kulia, bibi yako ataanza kutuambia tumulishe. Nataka nionye vijana wa Kakamega County, mkuwe na heshima, mkuwe na adabu. Candidate anaongea. Nikimalizia. Huyu ni candidate anamalizia. Kijana mdogo sana. Standard 8 dropout. I'm not standard 3 right now. I'm standard 8. And I'm speaking English. Not understand my English. Hey, keep quiet. Hey, don't talk more. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya, na Mungu abariki Raila, abariki Martha Karua, lakini Mungu usibariki Rigathi Gachagua. Laani Rigathi Gachagua. Laani Ruto. Achanganyikiwe. Laani Ruto. Hata akikaa State House afupuma fumbaya.